Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Mambo vipi mtazamaji wa Boss TV? Leo tupo na dada pambe, dada bora, dada mwanzilishi wa majambo yake. Anaposimama huyu katika jukwaa la Yanga ile akianzisha tu, mlete mzungu basi huku watu wote. Yaani huyu ni mwanzilishi wa vibes la Yanga. Ama tunaweza kusema yeye ndo mwanzilishi wa slogan nyingi ambazo unazisikia kutoka katika timu ya Young African. Da Jesca, mambo vipi? Poa poa. Pole na majukumu, lakini na vibe lako ambalo umeliandaa kwa ajili ya Azam na Young African, vipi? Na mimi nadhani mnanijua. Vibe langu sio mpaka nijipange. Azam nishamchapa Tanga, wanapojitapa wao kwamba watanchapa, mimi naiso. Yaani mimi ndo nitawachapa kwa sababu mimi nina kikosi bora zaidi. Hivyo vibe langu lolanda kama kawaida, kuku wangu wa kienyeji natoka nao huku huku, naenda nao Chamazi na lazima wachapike. Zile ice cream nitazilamba sana. Huyo ndo dada Jesca. Ice cream atazilamba sana na kuku wake anakuambia anatoka nao. Unajua huku ni wapi? Mbezi. Michungwani. Michungwani, lakini anakuambia mimi haijalishi nakaa Mbezi Michungwani, haijalishi natoka wapi. Mimi natoka kuhakikisha timu yake ya Yanga naipa support ili tuweze kupata pointi 3. Mimi nawaambia Azam Jumatatu. Tukutane Chamazi, uwanja wenu, ice cream zenu, kamera za kwenu, kila kitu cha kwenu, lakini pointi 3 kwetu ni muhimu na mapato tutawapa. Maki mlikuwa mnaingiza watu bure, mmeamua kuweka kiingilio. Na najua Yanga ni fedha. Nyinyi hata mngetaja kiingilio bei gani sisi tunaingia. Uwanja wenu, ice cream wenu, kila kitu cha kwenu, taa za kwenu, ila mashabiki ni wa Yanga. Pointi 3 muhimu kwetu. Da Jesca, kuna tetesi kwamba Feitoto, yule mtoto ambaye umemlea wewe mwenyewe, umemkuza, ukamtambisha. Mimi ni shabiki wa Yanga na mpaka amegomea naogopa. Alichokukutana nacho Tanga anajua atakutana nacho wapi? Chamazi. Chamazi. Yanga ni taasisi kubwa. Unapokuwa unaleta kiburi kwa taasisi kama Yanga, wewe mtoto mdogo sana. Kumbuka Yanga shawahi kufukuza wachezaji wote. Feitoto yeye ni nani? Ambaye labda Feitoto asipocheza hii mechi kwamba yeye hatoweza kufanya hichi kitu, au labda Feitoto akicheza ndo ataifunga Yanga. Tumecheza naye Tanga lakini na hajatufunga. Kwa mimi nasemaje, kugomea kwake ni kwamba ametuogopa. Angekuwa hajatuogopa yeye asingeweza kugomea hii mechi. Ametuogopa na ndo maana ameshindwa kucheza hii mechi. Tukutane Jumatatu. Feitoto, usigome mechi. Unajua kabisa mwanangu anaitwa jina lako, lakini usigome mechi, najua unatuogopa. Wewe rudi tu mazoezini. Kwa upande wa vibe lako la siku ya Jumatatu, kipi ambacho utakuja nacho kipya kwa wana Azam, kwa sababu ni watoto ambao tayari unawakalisha, unahisi tu nitatoka hivi hivi kama kitu, kawaida, nini tutarajia? Kipya ninachokuja nacho saizi Temboni na Terminal. Terminal ile Ubungo Manyoya, Mbezi Yanga pamoja, tunakuja kitofauti. Kumbuka kwamba hawa ni viongozi wangu, hawa ni mashabiki wenzangu wa Mbezi pamoja. Yes. Sisi ni familia hii moja. Hivyo tunakuja na vibe la kipini. Nadhani kipini ndio utakuwa mfahamu. Ni mvana mmoja mwembamba mrefu. Anavurugu vibaya mno. Mno. Kwao tunaanza na kipini kuanzia saa 2. Tunakuja mpaka Mbezi pamoja, tunaenda Magufuli walokuwa Ubungo. Ukiona Manyoya ujue kashaliwa. Tunakuja Temboni kwenye tawi langu. Tunaongozana, tunaenda Chamazi kukiwasha. No kukaa chini. Yaani ni vibe, vibe ni kushika ice cream mwanzo mwisho hata zikiyeyuka. Sisi tutajumua deli nzima bali. Kila goli likiingia Jumatatu ni kuzifanya hivi tu. Ni kuninginiza ice cream mpaka magoli yatimie. Na wasipo amna amna wanaanza kuchezea Tano. Huyu bwana ndo Jesca Manji, kama ambavyo unamuona yeye ni mwana Yanga kindaki ndaki. Haijalishi ni siku ya mechi, haijalishi ni uwanjani, haijalishi yupo nyumbani. Muda wowote saa yoyote yeye yupo full. Eh bwana, huyo ndo Jesca Manji na hapa ni nyumbani kwake. Tumeamua kuja kumtembelea na kuweza kusikia madini ambayo yeye kama yeye ameandaa, kwa sababu ukizingatia huyu ni mwanadada, lakini ni mwanadada ambaye kwa upamoja wake na kwa utayari yake ndiyo ambaye anaisimamisha Yanga katika swala zima la kuhamasisha wachezaji, lakini pia na kuanzisha zile slogan
za Yanga kwa wewe ambaye humtambui. Huyu ni Jesca Mangi na hii ni Boss TV. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.